tumepata fursa ya kuhudhuria katika tukio hili kubwa ambalo limeandaliwa na bodi ya uhasibu na ukaguzi wa mahesabu NBAA kuwapatia zawadi watu ambao wameshinda katika eneo la utunzaji wa mahesabu. Na mamlaka ya mapato Tanzania tumepewa zawadi mbili. Zawadi moja katika eneo la maalum kama washindi wa kwanza, lakini pia tumepata zawadi ya pili katika ushindi wa jumla. Kwa hiyo hii ni msukumo kwetu kwamba tuweze kutenda kazi zetu kwa ubora, lakini pia kwa tija. Lakini tukumbuke kwamba mamlaka ya mapato Tanzania katika kutekeleza majukumu yake, sisi tunafanya pia shughuli za ukaguzi wa mahesabu mbalimbali. Kwa hiyo makampuni, mashirika na taasisi mbalimbali ambazo leo hii zimepewa zawadi na zingine ambazo hazikupewa zawadi, sisi zote huwa tunazikagua. Kwa maana hiyo, kama na sisi ni sehemu ya watu ambao tunakaguliwa, basi tunapaswa kuwa ni mfano, yani kuwa ni kioo cha jamii. Kama tunawataka watu watengeneze mahesabu mazuri, basi na sisi pia tunalo jukumu la kutengeneza mahesabu mazuri. Kwa hiyo hii sasa tunaonyesha kwamba taasisi zote za umma na zile za binafsi zinapaswa kufanya jitihada na kuongeza weledi katika utayarishaji wa mahesabu yao, ili shughuli za kiuchumi lakini pia shughuli za kodi ziweze kukusanywa kwa urahisi zaidi, lakini na kwa namna bora, ili tuweze kuendeleza uchumi wetu. Kwa hiyo hii ni chachu, na si mara ya kwanza. Hata mwaka jana kama watu tulikuwepo, pia tumeshinda katika kategori hizi zote mbili. Kwa hiyo tunaendelea kuthibitisha kwamba kile ambacho tunatoa wito kwa jamii, kile ambacho tunatoa wito kwa watunzaji wa mahesabu, watunze mahesabu vizuri, sisi sasa tunahakikisha kwamba mikono yetu pia ni safi. Usije tukaonekana tu tunasukuma watu kutengeneza mahesabu vizuri, lakini sisi wenyewe tunatengeneza mahesabu. Kwa tunaamini kwamba taasisi zikitengeneza mahesabu vizuri, na kwanza zitarahisishia TRA kufanya makadirio ambayo ni sahihi na kwa wakati, ukusanyaji wa kodi utakuwa ni rahisi. TRA pamoja tunajenga taifa letu.